Badilisha katiba. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wengi wapate ajira kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi ambao wanasumbuliwa na mvua na jua, ambao wamekopa kwa Shylock na Fuliza, huwa na mambo ya kubadilisha katiba. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wengi wapate ajira kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi ambao wanasumbuliwa na mvua na jua, ambao wamekopa kwa Shylock na Fuliza, kwanza tuwapangie pile watapata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wameingizwa kwa CRB. Tunaelewana jamani? Tuko pamoja? So mimi nawaambia hivi, mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Loitoktok, munataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza. Wala wanakubaliana tubadilishe uchumi, wale wa uchumi, wa uchumi, wa uchumi. Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, mimi nataka niwaulize ya kwamba tutembee pamoja na vile ya kubadilisha uchumi. Tumesema hivi, priority number one, vile tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru Kenyatta under the Big Four plan, kabla ya huyu mtu wa kitandawili kutuletea rege na mambo ya kubadilisha katiba. Hiyo ndio mpango ambaye nilisikia juzi nikimwambia rais, sisi tutaweka Big Four ndani ya bottom up, ndio tuhakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tumepanga ya vijana iende mbele. Tunakubaliana Loitoktok? Tunakubaliana? So mimi nataka niseme hivi, sisi tunasema kama Hustler Nation, kwanza tunaweka priority mambo ya vijana, ya pili tunaweka priority mambo ya biashara. Hawa micro, small and medium enterprise, kina mama mboga na boda boda, kwanza tuwapangie vile biashara yao itainuka, ndio tuweze kusukuma gurudumu hiyo mbele. Na vile vile tushughulikie wakulima wapate mbegu na mbolea, na tufukuze mabroka na makatel, ili tuweze mkulima apate bei ya sawa sawa kwa kilimo yake, na consumers wapate bei nafuu ya vyakula. Tuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha na tunapeleka Kenya mbele. Tumekubaliana Loitoktok? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize, sawa sawa, si mnajua mimi nashindana na hawa watu wengine, hawa kina bwana kitendawili na hawa wengine. Sasa mimi niko na maswali kwenu. Si hawa watu wote wamepata nafasi ya uongozi Kenya hii? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Mimi William Ruto nasimama hapa nasema tumejenga barabara Isiara mpaka imefika Kajiado, ni kweli si kweli? Tumejenga Isinya mpaka Ngong, ni kweli si kweli? Tumejenga Ngong mpaka Suswa, ni kweli si kweli? Tumeongeza stima from 30,000 mpaka 145,000, ni kweli si kweli? Tumejenga technical training colleges 3 hapa Kajiado, ni kweli si kweli? Hawa wengine mimi nashindana na wao, kazi yao ya Kajiado iko wapi? Wako na kazi yote wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Si yao ni kitendawili na rege? Nyinyi mtapiga mtu ya kitendawili ama mtapigia mtu mwenye anajua kufanya kazi? Wapi kura ya Hustler Nation? Kura ya Hustler Nation? Kura ya Hustler Nation? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja? Sasa mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, my friends, wacheni kutuuzia uoga, wacheni blackmail na intimidation na threats, wacheni kutumia mambo ya criminal justice system kuuza uoga kwa Wakenya. Wakenya wameamua hawanunui uoga, na hata kama mtapatiana uoga bure, we don't need it. Tunawaambia wajipange na sera,
biashara ya uoga wawachane naye, badala ya kupoteza muda wao kupanga mambo ya intimidation na threat na blackmail na kuuza fear. Tunawaambia kwendeni mupange sera, ndio wananchi watapanga kuinunua. Endeni mutafute candidate, wacheni kujipanga sijui na vyama ya ukabila. Natengenezeni chama kama ya UDA, wacheni chama ya kabila hii na ile na ile na ingine. Pangeni chama ya kitaifa kama hii yetu ya UDA, alafu tukutane kwa kiwanja. Ama niaje watu wa tuko pamoja? Tuko pamoja? Bas, hapa niko na mungwana anaitwa Kato Wole Metito. Mheshimiwa naibu wa rais, umekuwa kuanzia asubuhi hata umelala kwa hii constituency. Tumekuwa kimana ukisaidia watu wa kanisa yetu hapa AIC, tumeenda Lasit, na sasa tunaongea mambo tumepangia wananchi mwaka ujao. Tutaunda serikali, utakuwa rais wetu, Katoa atakuwa gavana wa hii county. Na hawa wananchi tunaelewana vizuri sana. Tumekaa na wao miaka 20, wanaelewa. Mimi nataka tu kuwaomba watu wa Loitoktok, tukae na ile yetu ya amani na maendeleo. Lakini tunajua mahali tunaweka kura yetu kwa debe. Sawa? Sina mengi kwa sababu leo niko na wageni. Wakati sina wageni, mnajua vile tutaongea pamoja. Ebu salamu ya wageni wote, salamu ya wageni wote. Bas, nataka kukaribisha wenzangu ambao wako hapa. Wacha nianzie na pale 2013 watu walikuwa na stima hapa Kajiado, walikuwa ni watu 1030. Leo tumefikisha watu 1145. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kajiado, katika mji huu, tuliwaambia tutashughulikia mambo ya maji na mambo ya sewage system. Tumekamilisha mradi wa shilingi bilioni 1.5 ya Kajiado hii hapa Loitokitok. Tunaelewana? Na sasa tutakuja ku handover hiyo program, ndio watu wa county wachukue hiyo maji wapeleke sasa kwa manyumba yenu. Tunakubaliana? Jambo la tatu, tulikubaliana tutaunda mabarabara. Tumeunda barabara kutoka Isiara kwenda Mashuru mpaka Kajiado. Tumeunda ya kutoka kule Isinya mpaka Ngong. Tumeunda ya kutoka Ngong mpaka Suswa, kilomita 70, na imekamilika. Tunaelewana? Ile barabara imebaki sasa, tuko na deni yenu. Hii ya kutoka Ilasit kwenda Jukini mpaka Taveta. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara contractor tayari yuko pale, tutaitengeneza na tutaikamilisha. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, hapa mbele, si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka ujao? Mko na hiyo habari? Mumejipanga? Tutaunda hiyo serikali pamoja? Hebu nione wala wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Yaani mumeamua kiasi hiyo? Sikizeni, wale tunashindana na wao, kitendawili na wengine, wanatuambia ati tubadilishe katiba kwanza, ati ili tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka sijui ya nani kugawana. Sisi tunawaambia wangoje
kwanza tubadilishe uchumi. Ama mnasemaje Loitoktok? Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Vijana mamilioni wa Kenya hawana kazi, my friends. Waacheni kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wengi wapate ajira kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi ambao wanasumbuliwa na mvua na jua, ambao wamekopa kwa Shylock na Fuliza, kwanza tuwapangie pile watapata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wameingizwa kwa CRB. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi nawaambia hivi, mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Loitoktok, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wala wanakubaliana tubadilishe uchumi? Wale wa uchumi, wa uchumi, wa uchumi. Mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize ya kwamba tutembee pamoja na vile ya kubadilisha uchumi. Tumesema hivi, priority number one, vile tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru Kenyatta under the Big Four plan, kabla ya huyu mtu wa kitandawili kutuletea rege na mambo ya kubadilisha katiba. Hiyo ndio mpango ambaye nilisikia juzi nikimwambia rais, sisi tutaweka Big Four ndani ya bottom up, ndio tuhakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tumepanga ya vijana iende mbele. Tunakubaliana Loitoktok? Tumekubaliana? So mimi nataka niseme hivi, sisi tunasema kama Hustler Nation, kwanza tunaweka priority mambo ya vijana, ya pili tunaweka priority mambo ya biashara, hawa micro, small and medium enterprise, kina mama mboga na boda boda, kwanza tuwapangie vile biashara yao itainuka, ndio tuweze kusukuma gurudumu hiyo mbele. Na vile vile tushughulikie wakulima wapate mbegu na mbolea, na tufukuze mabroka na makatel, ili tuweze mkulima apate bei ya sawa sawa kwa kilimo yake, na consumers wapate bei nafuu ya vyakula. Tuhakikishe kwamba tunapunguza gharama ya maisha na tunapeleka Kenya mbele. Tumekubaliana Loitoktok? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Si mnajua mimi nashindana na hawa watu wengine hawa, kina bwana kitendawili na hawa wengine. Sasa mimi niko na maswali kwenu. Si hawa watu wote wamepata nafasi ya uongozi Kenya hii? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Mimi William Ruto nasimama hapa, nasema tumejenga barabara Isiara mpaka imefika Kajiado. Ni kweli si kweli? Tumejenga Isinya mpaka Ngong. Ni kweli si kweli? Tumejenga Ngong mpaka Suswa. Ni kweli si kweli? Tumeongeza stima from 30,000 mpaka 145,000. Ni kweli si kweli? Tumejenga technical training colleges 3 hapa Kajiado. Ni kweli si kweli? Hawa wengine mimi nashindana na wao, kazi yao ya Kajiado iko wapi? Wako na kazi yote wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Si yao ni kitendawili na rege? Nyinyi mtapiga mtu ya kitendawili ama mtapigia mtu mwenye anajua kufanya kazi? Wapi kura ya Hustler Nation? Kura ya Hustler Nation? Kura ya Hustler Nation? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja? Sasa mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, my friends, wacheni kutuuzia uoga, wacheni blackmail na intimidation na threats, wacheni kutumia mambo ya criminal justice system kuuza uoga kwa Wakenya. Wakenya wameamua hawanunui uoga, na hata kama mtapatiana uoga bure, we don't need it.
tunawaambia wajipange na sera, biashara ya uoga wawachane naye, badala ya kupoteza muda wao kupanga mambo ya intimidation na threat na blackmail na kuuza fear. Tunawaambia kwendeni mupange sera, ndio wananchi watapanga kuinunua. Endeni mutafute candidate, wacheni kujipanga sijui na vyama ya ukabila, na tengenezeni chama kama ya UDA. Wacheni chama ya kabila hii na ile na ile na ingine. Pangeni chama ya kitaifa kama hii yetu ya UDA, alafu tukutane kwa kiwanja. Ama niaje watu wa tuko pamoja? Tuko pamoja? Bas. Hapa niko na mungwana anaitwa Kato Wole Metito. Mheshimiwa naibu wa rais, umekuwa kuanzia asubuhi hata umelala kwa hii constituency. Tumekuwa kimana ukisaidia watu wa kanisa yetu hapa AIC, tumeenda Lasit, na sasa tunaongea mambo tumepangia wananchi mwaka ujao. Tutaunda serikali, utakuwa rais wetu, Kato atakuwa gavana wa hii county. Na hawa wananchi tunaelewana vizuri sana. Tumekaa na wao miaka 20, wanaelewa. Mimi nataka tu kuwaomba watu wa Loitoktok, tukae na ile yetu ya amani na maendeleo. Lakini tunajua mahali tunaweka kura yetu kwa debe. Sawa? Sina mengi kwa sababu leo niko na wageni. Wakati sina wageni, mnajua vile tutaongea pamoja. Kuwa na mambo ya kubadilisha katiba. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wengi wapate ajira kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi ambao wanasumbuliwa na mvua na jua, ambao wamekopa kwa Shylock na Fuliza, kwanza tuwapangie pile watapata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wameingizwa kwa CRB. Tunaelewana jamani? Tuko pamoja? So mimi nawaambia hivi, mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Loitoktok, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? So tubadilishe uchumi kwanza? Wala wanakubaliana tubadilishe uchumi? Wala wa uchumi. Mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize ya kwamba tutembee pamoja na vile ya kubadilisha uchumi. Tumesema hivi, priority number one, vile tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru Kenyatta under the Big Four plan, kabla ya huyu mtu wa kitandawili kutuletea rege na mambo ya kubadilisha katiba. Hiyo ndio mpango ambaye nilisikia juzi nikimwambia rais, sisi tutaweka Big Four ndani ya bottom up, ndio tuhakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tumepanga ya vijana iende mbele. Tunakubaliana Loitoktok? Tumekubaliana? So mimi nataka niseme hivi, sisi tunasema kama Hustler Nation, kwanza tunaweka priority mambo ya vijana, ya pili tunaweka priority mambo ya biashara, hawa micro, small and medium enterprise, kina mama mboga na boda boda, kwanza tuwapangie vile biashara yao itainuka, ndio tuweze kusukuma gurudumu hiyo mbele. Na vile vile tushughulikie wakulima wapate mbegu na mbolea, na tufukuze mabroka na makatel, ili tuweze mkulima apate bei ya sawa sawa kwa kilimo yake, na consumers wapate bei nafuu ya vyakula. Tuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha na tunapeleka Kenya mbele. Tumekubaliana Loitoktok? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize,
Sawa sawa. Si mnajua mimi nashindana na hawa watu wengine hawa. Kina bwana kitendawili na hawa wengine. Sasa mimi niko na maswali kwenu. Si hawa watu wote wamepata nafasi ya uongozi Kenya hii? Si mwingine alikuwa prime minister. Si mwingine alikuwa vice president. Si mwingine alikuwa deputy prime minister. Mimi William Ruto nasimama hapa. Nasema tumejenga barabara Isiara mpaka imefika Kajiado, ni kweli si kweli? Tumejenga Isinya mpaka Ngong, ni kweli si kweli? Tumejenga Ngong mpaka Suswa, ni kweli si kweli? Tumeongeza stima from 30,000 mpaka 145,000, ni kweli si kweli? Tumejenga technical training colleges 3 hapa Kajiado, ni kweli si kweli? Hawa wengine mimi nashindana na wao, kazi yao ya Kajiado iko wapi? Wako na kazi yote wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Si yao ni kitendawili na rege? Nyinyi mtapiga mtu ya kitendawili ama mtapigia mtu mwenye anajua kufanya kazi? Wapi kura ya Hustler Nation? Kura ya Hustler Nation? Kura ya Hustler Nation? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja? Sasa mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, my friends, wacheni kutuuzia uoga. Wacheni blackmail na intimidation na threats. Wacheni kutumia mambo ya criminal justice system kuuza uoga kwa Wakenya. Wakenya wameamua hawanunui uoga. Na hata kama mtapatiana uoga bure, we don't need it. Tunawaambia wajipange na sera. Biashara ya uoga wawachane naye, badala ya kupoteza muda wao kupanga mambo ya intimidation na threat na blackmail na kuuza fear. Tunawaambia kwendeni mupange sera, ndio wananchi watapanga kuinunua. Endeni mutafute candidate, wacheni kujipanga sijui na vyama ya ukabila. Na tengenezeni chama kama ya UDA. Wacheni chama ya kabila hii na ile na ile na ingine. Pangeni chama ya kitaifa kama hii yetu ya UDA, alafu tukutane kwa kiwanja. Ama niaje watu wa... Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bas. Hapa niko na mungwana anaitwa Kato Wole Metito. Mheshimiwa naibu wa rais, umekuwa kuanzia asubuhi hata umelala kwa hii constituency. Tumekuwa kimana ukisaidia watu wa kanisa yetu hapa AIC, tumeenda Lasit, na sasa tunaongea mambo tumepangia wananchi mwaka ujao. Tutaunda serikali, utakuwa rais wetu, Kato atakuwa gavana wa hii county. Na hawa wananchi tunaelewana vizuri sana. Tumekaa na wao miaka 20, wanaelewa. Mimi nataka tu kuwaomba watu wa Loitokitok, tukae na ile yetu ya amani na maendeleo. Lakini tunajua mahali tunaweka kura yetu kwa debe. Sawa? Sina mengi kwa sababu leo niko na wageni. Wakati sina wageni, mnajua vile tutaongea pamoja. Ebu salamu ya wageni wote, salamu ya wageni wote. Bas, nataka kukaribisha wenzangu ambao wako hapa. Wacha nianzie na pale 2013 watu walikuwa na stima hapa Kajiado, walikuwa ni watu 1030. Leo tumefikisha watu 1145. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kajiado, katika mji huu, tuliwaambia tutashughulikia mambo ya maji na mambo ya sewage system. Tumekamilisha mradi wa shilingi bilioni 1.5 ya Kajiado hii hapa Loitokitok.
Tunaelewana? Na sasa tutakuja kuhandover hiyo program, ndio watu wa county wachukue hiyo maji wapeleke sasa kwa manyumba yenu. Tunakubaliana? Jambo la tatu, tulikubaliana tutaunda mabarabara. Tumeunda barabara kutoka Isiara kwenda Mashuru mpaka Kajiado. Tumeunda ya kutoka kule Isinya mpaka Ngong. Tumeunda ya kutoka Ngong mpaka Suswa kilomita 70 na imekamilika. Tunaelewana? Ile barabara imebaki sasa tuko na deni yenu. Hii ya kutoka Ilasit kwenda Jukini mpaka Taveta. Mimi nataka niwaambie hiyo barabara contractor tayari yuko pale, tutaitengeneza na tutaikamilisha. Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi. Hapa mbele si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali mwaka ujao. Mko na hiyo habari? Mumejipanga? Tutaunda hiyo serikali pamoja. Hebu nione wale wanasema tutaunda hiyo serikali pamoja. Yani mumeamua kiasi hiyo? Sikizeni. Wale tunashindana na wao, kitendawili na wengine, wanatuambia ati tubadilishe katiba kwanza, ati ili tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati tuongeze mamlaka sijui ya nani kugawana. Sisi tunawaambia wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Ama mnasemaje Loitoktok? Wangoje kwanza tubadilishe uchumi. Vijana mamilioni wa Kenya hawana kazi, my friends. Waacheni kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wengi wapate ajira kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi ambao wanasumbuliwa na mvua na jua, ambao wamekopa kwa Shylock na Fuliza, kwanza tuwapangie vile watapata pesa ya kuinua biashara yao. Wengi wameingizwa kwa CRB. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi nawaambia hivi, mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Loitoktok, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza? Wala wanakubaliana tubadilishe uchumi? Wale wa uchumi, wa uchumi, wa uchumi. Mimi nataka niwaulize. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize ya kwamba tutembee pamoja na vile ya kubadilisha uchumi. Tumesema hivi, priority number one, vile tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru Kenyatta under the Big Four plan, kabla ya huyu mtu wa kitandawili kutuletea rege na mambo ya kubadilisha katiba. Hiyo ndio mpango ambaye nilisikia juzi nikimwambia rais, sisi tutaweka Big Four ndani ya bottom up, ndio tuhakikisha kwamba yale ambayo tulikuwa tumepanga ya vijana iende mbele. Tunakubaliana Loitoktok? Tumekubaliana? So mimi nataka niseme hivi, sisi tunasema kama Hustler Nation, kwanza tunaweka priority mambo ya vijana, ya pili tunaweka priority mambo ya biashara, hawa micro, small and medium enterprise, kina mama mboga na boda boda, kwanza tuwapangie vile biashara yao itainuka, ndio tuweze kusukuma gurudumu hiyo mbele. Na vile vile tushughulikie wakulima wapate mbegu na mbolea, na tufukuze mabroka na makatel, ili tuweze mkulima apate bei ya sawa sawa kwa kilimo yake, na consumers wapate bei nafuu ya vyakula. Tuhakikisha kwamba tunapunguza gharama ya maisha na tunapeleka Kenya mbele. Tumekubaliana Loitoktok? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize. Sawa sawa.
Simunajua mimi nashindana na hawa watu wengine hawa. Kina bwana kitendawili na hawa wengine. Sasa mimi niko na maswali kwenu. Si hawa watu wote wamepata nafasi ya uongozi Kenya hii? Si mwingine alikuwa prime minister? Si mwingine alikuwa vice president? Si mwingine alikuwa deputy prime minister? Mimi William Ruto nasimama hapa. Nasema tumejenga barabara Isiara mpaka imefika Kajiado, ni kweli si kweli? Tumejenga Isinya mpaka Ngong, ni kweli si kweli? Tumejenga Ngong mpaka Suswa, ni kweli si kweli? Tumeongeza stima from 30,000 mpaka 145,000, ni kweli si kweli? Tumejenga technical training colleges 3 hapa Kajiado, ni kweli si kweli? Hawa wengine mimi nashindana na wao, kazi yao ya Kajiado iko wapi? Wako na kazi yote wamefanya? Kuna kazi wamefanya? Si yao ni kitendawili na rege. Nyinyi mtapiga mtu ya kitendawili ama mtapigia mtu mwenye anajua kufanya kazi? Wapi kura ya Hustler Nation? Kura ya Hustler Nation? Kura ya Hustler Nation? Tumekubaliana? Tunatembea pamoja? Sasa mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, my friends, wacheni kutuuzia uoga, wacheni blackmail na intimidation na threats, wacheni kutumia mambo ya criminal justice system kuuza uoga kwa Wakenya. Wakenya wameamua hawanunui uoga, na hata kama mtapatiana uoga bure, we don't need it. Tunawaambia wajipange na sera. Biashara ya uoga wawachane naye, badala ya kupoteza muda wao kupanga mambo ya intimidation na threats na blackmail na kuuza fear. Tunawaambia kwendeni mupange sera, ndio wananchi watapanga kuinunua. Endeni mutafute candidate, wacheni kujipanga sijui na vyama ya ukabila, na tengenezeni chama kama ya UDA. Wacheni chama ya kabila hii na ile na ile na ingine. Pangeni chama ya kitaifa kama hii yetu ya UDA, alafu tukutane kwa kiwanja. Ama ni aje watu wa... Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bas. Hapa niko na mungwana anaitwa Kato Wole Metito. Mheshimiwa naibu wa rais, umekuwa kuanzia asubuhi hata umelala kwa hii constituency. Tumekuwa kimana ukisaidia watu wa kanisa yetu hapa AIC, tumeenda Lasit, na sasa tunaongea mambo tumepangia wananchi mwaka ujao. Tutaunda serikali, utakuwa rais wetu, Kato atakuwa gavana wa hii county. Na hawa wananchi tunaelewana vizuri sana. Tumekaa na wao miaka 20, wanaelewa. Mimi nataka tu kuwaomba watu wa Loitoktok, tukae na ile yetu ya amani na maendeleo. Lakini tunajua mahali tunaweka kura yetu kwa debe. Sawa? Sina mengi kwa sababu leo niko na wageni. Wakati sina wageni, mnajua vile tutaongea pamoja. Kuwa na mambo ya kubadilisha katiba. Ngoja kwanza tubadilishe uchumi, hawa vijana wengi wapate ajira kwanza. Hawa wafanyabiashara wengi ambao